Waziri wa mazingira Aden Duale hii leo amefungua rasmi warsha ya siku mbili ya kimataifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi chini ya ufadhili wa Benki ya Maendeleo barani Afrika. Kenya iko katika mstari wa mbele barani Afrika kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Benki hiyo ya maendeleo inasisitiza kuwa bara la Afrika linahitaji takriban dola bilioni 60 za Marekani ili kuhakikisha kuwa zinatimiza lengo lake, na kwa sasa fedha hizo zinazotengewa mabadiliko ya tabia nchi ni chache mno. Climate finance remains a very critical barrier. African countries, including Kenya, face substantial challenges in securing necessary funding for climate adaptation and mitigation. The African Development Bank estimates that Africa needs $60 billion annually for adaptation, yet the current financing falls short of that. So initiatives like the Climate Action Window are critical, essential to closing this gap. We will continue to focus on delivering high-impact projects that drive meaningful progress in building our climate resilience. Our determination remains unwavering, and we are fully focused on achieving tangible results. Really, to permit us all in the countries that we serve and love to take these solutions to scale, to accompany the governments that we serve and support to implement their nationally determined contributions and their development objectives. And so we will have to be together in this. We are together in this, on the ensemble, as I think we often hear the leadership of the African Development Bank saying, or tuko pamoja, as we say in Kenya. Kwenye kaunti namba 25 ambapo wanaharakati